mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mamia ya watalii nchini China wanasafiri safari za chakula katika mapumziko ya siku tano ya siku ya wafanyakazi yaliyoanza Jumamosi iliyopita. Huku miji maarufu kwa vyakula vya kipekee ikiongoza kwa kutembelewa zaidi. Takwimu kutoka majukwaa kadhaa ya utalii mtandaoni zimeonyesha kuwa chakula kimekuwa moja ya mambo muhimu yanayoshawishi maamuzi ya watalii. Huku karibu watalii wa 4 kati ya 10 wanafanya utalii kwa sababu ya chakula. Jengo la kihistoria na kitamaduni la Wanshougong, kivutio kipya katika mji wa Nanchang, mkoa wa Jiangxi, mashariki mwa China, ni maarufu kwa vyakula vya kipekee na vitafunwa vya huko, kama tambi za mchele na vinywaji vinavyotengenezwa na chai, na hivyo kuvutia idadi kubwa ya watalii wenye hamu ya kuridhisha mioyo yao. Wakati wa sikukuu, eneo hilo linatarajiwa kupokea watalii 100,000 kwa siku. Ili kuvutia watalii, migahawa katika eneo hilo limeandaa vyakula vingi maalum vya huko na maonyesho ya kuvutia pamoja na punguzo la bei. Wapenzi wa chakula pia wanamiminika Changsha, mji mkuu wa mkoa wa Hunan katikati ya China, mji ambao pia unajulikana kwa vyakula vyake vitamu. Wilaya wa uwanja wa biashara wa Uyi, ambapo una zaidi ya mitaa 20 ya kibiashara na yenye maduka zaidi ya 20,000, umekuwa na shughuli nyingi tangu mapumziko hayo yalipoanza. Vitafunwa vitamu vya huko vinavyopatikana katika wilaya hiyo ni pamoja na kamba wa maji baridi na tofu yenye harufu kali. Licha ya chakula, mji huo pia unajivunia maeneo mengi ya manunuzi ambayo yanapendeza kwa picha za kuweka kwenye mitandao ya kijamii, hivyo kuvutia watalii kupiga picha na kuziweka mtandaoni, na kwa njia isiyo rasmi kutangaza vyakula vya kuvutia vya mji huo. Mtaa moja maarufu wa vyakula katika mji wa Dongying, mkoa wa Shandong, mashariki mwa China, umevutia watalii wanaoamka mapema. Mikate inayojazwa nyama inakaagwa kwanza kabla ya kuokwa kwa mvuke katika mchanganyiko wa maji na unga wa ngano, na kuifanya kuwa na ya kuvutia sana. Mji jirani wa Zibo unaojulikana kwa nyama choma ya bei nafuu na huduma nzuri, hivi karibuni ulipata umaarufu kitaifa na umetembelewa na watalii wengi baada ya tukio lake la mapishi kusambaa mtandaoni. Washawishi wamesifa sana njia yake ya kipekee ya kufunga nyama choma katika chapati maji nyembamba zilizowekwa vitunguu maji. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng.